Era duo sotua abaiki no sotua nabiyo ama nabiyo kogoni nemana ba madai. Etii akare na gogo nagiru enkiteng. Nemetii ena gogo nagiru mosori. Idipa tepoki. Era duo apa entoki nikilimu asenali kiata. Ata nkure ama hana wokito poki huna na wok emakaro kekun. Atala na. Amara Maria ngerai naata nemeramari ndua nemeramari ntomononi. Amona begila la de rogi agila ko ngamaka iwekela ko begila. Oldonyo Media. Habari karibu nawe. Ebonda mari nangai nelwa na bongo nelwa sidai. Ana sidai maruso. Ide yanga ya hamiru modo yoga la dama. Era duo sotua abaiki no sotua nabiyo ama nabiyo kogoni nemana ba madai. O sotua nabiyo. Dike jenjuro mara dingage ya lari wala ngi jang be kide sida ni de longo. Ama ko ranga melongo. Eme ko maringi. Longo nyakawo. Mala gire jiro sotua yo gene. E woni ngolo sotua lari ko nyamu tenikira bonga ba nirushuko. Neme ko regengel nakabai. Mala gijeiro engai tayo gi yo ngona ba kana urayo. Nikilimuroi asena bana likiara mo ninyaro yele galikira na punye ore ana kiteng no sori rai amaro mo sori na rengiteng no sori rai bo. Mikijeti akare na gogo nagiru enkiteng. Nemetii ena gogo nagiru mosori. Idipa tepoki. Era duo apa entoki nikilimu asenali kiata. Ata nkure ama hana wokito poki huna na wok emakaro kekun. Atala na. Era mbukalo aiterra aitamaragwa rai. Najoki narare tokoki ewuye mbomba niro ewuye esipitali nairaga marla penalo. Ngaroka halo na ba entoki na yangari make nala iragisho nekanyolotu. Ora ake de nalo nashukunye. Aherera ntokitin are aherera nkura amara aherera sisi birari amarumite wina ramateki amara Maria ngerai naata nemeramari ndua nemeramari ntomononi amona begila la de rogi agila ko ngamaka iwekela ko begila aitasnana. Samsea tumekuja hapa kwa ajili ya kuomba msamaha kwa ajili ya makosa tuliyofanya. Tunaomba msamaha kwa sababu tumesema kwamba ameuza ardhi. Na tunaomba msamaha kabisa. Umejuaje ukweli wake umekuja kujuaje? Tumejua ukweli kwa sababu hamna sehemu aliyouza. Na tupokee tusaidie maji maana tuna shida ya maji. Na tuna shida ya hospitali hatuna maji, hatuna bomba. Tunahangaika sana kwa ajili ya maji. Naomba mwenyekiti wetu uangalie kwa ajili ya maji, hatuna maji, tunahangaika watoto hata hospitali iko mbali. Tunateseka sana kama wakina mama. Naitwa na hapa naye. Ni mwenyekiti ya jumuiya ya kina mama. Tumeongea kabisa ameuza ardhi. Na tumerudi kabisa tumeomba msamaha lakini maana hajauza ardhi yetu. Ngoro si wende sawa. Nikibonera lwage ngere nikira utwa. Kia moniro semo sadani ajoki kiram mikiatu anya nikiata na mari. Kibukorirwa naleng. Kibukorirwa tankore. Kibukorirwa te sipitali. Agane mweya nkarai nelawa nenkonari. Amegol sipitali enila nalakwa nemiata mpesa inaye. Wiki iliyopita tumeingia mkutano mkuu akatutembeza sehemu popote. Tumekuta hauna sehemu yoyote ambayo ameuza. Kwa hiyo leo tuko hapa kumwomba msamaha. Atuie radhi kwa sababu tumekuta hana chochote alichofanya. Kwa sababu mwenyekiti wetu leo tuko hapa kwako, tuie radhi kabisa. Uwe mwenyekiti wetu wa haki na amani. Jina ni Mzee Peter Pulwo. Sisi baada ya akina mama kumtuhumu mwenyekiti tukasema kwamba basi ni akina mama wakakubali kwamba kumbe mwenyekiti hakuuza ardhi ya kijiji. Basi tutafanyaje basi? Twende kumuomba mwenyekiti radhi na baadhi ya wazee tukaja hapa ili tumwambie mwenyekiti wa kijiji wapokea akina mama wako kwa sababu ni watu wako. Ni watu wako hata siku moja uweze kupishana nao. Na mwenyekiti akakubali kwa sababu yeye ni shimo la takataka. Hawezi kukataa jambo lolote la watu wake. Sasa kwa maana hiyo basi leo hii tumekuja kumuomba, wakina mama wamekuja kumuomba radhi na yeye mwenyekiti amesamehe bure. Unaona hiyo? Ndio maana watu wamekuja kutoa sherehe kwenye boma ya mwenyekiti wa kijiji. Mimi kwa jina naitwa Pashet Sengerwan. Diwani mstaafu hata Engarikwa. 92 nimeanza udiwani. Nikamaliza 2015. Masuala ya magadi hash kuanza Engaruka nilikuwa diwani.
25 years ago. Nilistaafu 2015. Nikamwachia mwenzangu. Tumeshangaa sana. Mwenyekiti aliyetuhumiwa na kina mama alikuwa na miezi mitatu tangu achaguliwe. Sasa ni wapi ameuza magadi? Ilionekana hilo kwamba sio kweli. Sio kweli kabisa. Hausiki. Alisimamia tu ile ulipaji wa serikali wa wale watu walioko ndani ya ramani ya ziwa. Baada ya kukaa kwenye mikutano ya kuchanganua hayo maneno, ilionekana kwamba hana hatia yoyote hata kidogo. Kwa hiyo tunashukuru leo kina mama kuelewa haya na kuja na ndama ambayo ndama Kimasai ni jambo jema sana. Kumuomba mwenyekiti radhi kwamba tumemchafua. Tumekuchafua kwenye vyombo vya habari. Mimi naitwa ndugu Elias Singeta Molel, mwenyekiti wa CCM kata ya Ngaruka. Mimi kwa uchunguzi tulionayo, tumechunguza kuna wameshawishiwa vibaya na watu wasioitakia chama chetu mema na watu wanayochukiwa wachukia watu hawa. Kwa hiyo wamepotezwa, kweli ipo. Tumechunguza na bahati nzuri tulipata tume kupitia ofisi ya mkuu wetu wa wilaya. Tulisungumza na baadaye walitupa kazi ya kuwatafuta watu hawa na tumewapata. Serikali wanao kwa majina yao, lakini sitataja hapa, kwamba wanaitaka kuipoteza kazi iliyofanya na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni kweli kuna watu hao, lakini tayari sitawataja. Msimamo wa Chama cha Mapinduzi, mimi kama mwenyekiti wenu, sisi kazi yetu ni kuisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi na kazi na miradi inayofanywa na serikali ya CCM, bila kusikia minong'ono ya watu. Na sisi tunafanya kazi ya kutumia vikao, tunafanya kazi ya kutumia maadili. Kwa hiyo mtu yeyote aliyoko hapa, kwa hiyo kama mama, kama nani, usipotoshwe na kazi na mradi unayofanywa na Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu leo hii mradi huu umezinduliwa kitaifa. Mradi huu kwanza si kata ya Ngaruka tumependelea, mradi umezinduliwa ndani ya kata yetu. Na waliozindua ni waziri mbunge wetu wa viwanda na viwanda. Akiwepo mbunge wetu, akiwepo DC, akiwepo na naibu waziri wa ardhi. Alisungumza, wale ni wakilishi wa Chama cha Mapinduzi, kwamba hakuna mwana CCM, Mtanzania, mwana Monduli, mwana mkoa wa rushwa atarushwa ardhi yao. Koningo Jeremia Namuke, mwenyekiti wa kijiji cha Ngaruka chini. Kwanza awali ya yote nimshukuru Mungu kwa kutukutanisha leo katika boma hili langu, na nashukuru maana Mungu alisema wanaopatanisha Mungu ndio watoto wa Mungu. Na mimi nathubutu kusema kuna wamama hawa leo wamekuja kwangu kuniomba radhi kutokana na mambo mengi yaliyosemwa na kusambaratishwa mitandaoni kwa nimeuza ardhi ya kijiji cha Ngaruka chini. Lakini leo hii, yani kwa kufika kwangu, yani sina la kusema, ni kuachia bure kama nilivyokwisha waachia. Yani nitawasamehe kabisa. Kwanza hawa mama wamesemea vitu viwili. Wamekuja na mambo matatu. Wamekuja na swala la msamaha, wakaja na swala la kilio ya shida walizonazo. Wamesema wana shida mbili ambazo nilizikuwa nazijua wakati natafuta kiti hiki. Wana shida ya maji katika kijiji cha Ngorika na Leopolos, na wana shida ya hospitali ambayo nadhani kipindi cha siasa niliweka karibu nilizungusha matofali matatu wakati najaribu kutafuta kiti hiki, na wakati ule
nilizungusha matofali matatu. Je, yani hapa leo nawahakikishia kwamba wananchi wangu, mimi kama mwenyekiti wenu, yani mpaka mwezi wa 6 nawahakikishieni nyumba itakuwa inapauliwa. Baada hata hii haya mauchafu yaliyotembea mimi sikuangalia. Nimeshakoki mimi kila kitu. Yaani nimeshakoki maslaha yangu kila kitu. Kwa hiyo nategemea mwezi wa 6 hiyo nyumba na yani naamini tunaipaua. Na nimeshapeleka hilo ombi na nimeshakimbilia kila ofisi iliyoko wilayani kwangu kwa mheshimiwa wetu mbunge wa jimbo letu Fred Lowassa na DC wetu anayeombi hilo na watu wengi tu. Ijapokuwa kitu nitakachowaambiwa, tuwe wamoja, kushikamana, tufanye kazi ya maendeleo. Tusiwepe watu wanayotupotosha, tusifanye kazi za maendeleo. Swala lingine la pili ni swala la maji. Nadhani nimeshawaagiza vijana sasa hivi huko wanasimamiwa na wenye viti wawili wa vijiji hivi, vitongoji hizo, wameshapeleka bomba huko juu. Nadhani maji sasa hivi imeshafika sehemu ambayo wanaita Lobru. Ilishawaambia waje wakazichukue zile rola. Kwa hiyo nadhani kitu ambacho imesababisha maji sasa hivi isifike pale shuleni ni migogoro tu. Ni hizi migogoro. Ingekuwa sio hizi mtafaruku za kuchafuana kwa siasa, nadhani sasa hivi wananchi wangekuwa wanakunywa maji pale. Kwa hiyo nawahakikishieni hizo mambo mawili mmeyataja nitayafanya na bado nitayafanya mengine.